Nyangito had some stores there, so you can see at the edge hapa kuna gap, lakini ukifika katikati zimeshikana. It's clearly, if you just stand, it has worked. Then it also has cracks. We open the cracks on the beams on this side and on the other side. The crack has gone through. Ukisema hiyo kitu imeshikanisha hizi pila mbili, kwa imekatika. So essentially what we are saying, Your Excellency, is that the structural elements holding these buildings have failed. But for us to reach a conclusive decision on what we need to do with this building. Hiyo ndio sababu nilikupigia kura. Hakuna kitu kingine, ni hakikisha kwamba maisha yenu, kama wewe mgonjwa utibiwe, barabara imetengenezwa, mtoto ameenda shule, na wewe uko na pesa kidogo kwa mfuko. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Na nataka nishukuru engineers wa hospitali ama wa county hapa. Tuliamua nilipoingia kwamba tuangalie uzuri wa hizi building, suitability. Nikawaambia lazima tufanye facelifting, tupige rangi, tujenge mahali imeharibika. Kwa hivyo nikawaambia, tukaanza. Wakapita kila mahali. Walipofika kwa hii Nyangito, watu wameongea Nyangito sana. Nyangito alikuwa ni mtu mungwana sana. Ilitu. Nikaambiwa kwamba hiyo building iko na shida. Kauza shida gani? Hiyo ilijengwa ndio tunajivunia. Ambayo hiyo building itazangukia watu. Siku amini wa engineer wangu hapa. Nikaambia huyu CEC, kuna engineer hapa ambaye anasimamia anaitwa hizo beams wamepata mchanga iliyotengenezwa ni matope, iko hapo katikati. Chuma zimechikunja. Tunashukuru Mungu, walinipigia simu si kwa Kenya wiki iliyopita, nilikuwa nje. Nikaamua lazima nirudi nione hii building isiangukie watu. Nikamwambia, alisema kwamba hiyo building watu watolewe ndani. Nitawa alisema hapana, atuongee mambo mengine, watu watoke ndani kwanza. Kama mlitolewa hapo ndani ndio sababu, kwa sababu hiyo building hiyo uzito iko hapo ingeanguka na iue watu 500. Wale wagonjwa wako hapo ndani walikuwa hapo 500. Nashukuru engineer kwa sababu ya hiyo action ambayo nilichukua. Amenionyesha ivumbi ilitengeneza hizo columns. Nimesema hivi, kwanzia kwa sababu wako siku 10 hapa, I'm directed, tumeandikia EACC na vitengo vingine zote zihakikisha zimehusika kuangalia ni nani alilala katika kazi. Miaka 8 nyumba hii ghorofa karibu 5 haiwezi kwamba imeharibika. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye alihusika kwa mjengo huu, akuwe contractor, akuwe engineer, akuwe nani alisimamia, lazima wajibike hata kama yeye ni nani. Imagine kama ingekuwa imeanguka na watu wamekufa ndani, ile vita ningekuwa nimepigwa. Ni mbaya sana hata kukamata, kwa sababu siwezi simamia mijengo ambayo imeanguka. We want to direct the legal department right to EACC today. Tomorrow they must accompany Engineer Gitau and the team from national government na NCA mfanye ripoti. Tukipata kwamba kama itakuwa mzuri kidogo tuone, kama itaharibika Engineer Bokea. Najua Engineer Bokea ni mtu wangu hapa, nimemuuliza ulikuwa hapa, akainua mikono akasema 2014 mimi sikuwa nimekuja kwa county. Hapa kila mtu atakimbia mbio zake. Hii ni pesa ya mwananchi ambayo itaenda chini. Hiyo building yote itaanguka. Wameniambia kama nisingie ndani, inawezekana ianguke alafu county ikuwe imeisha. Ndio wameniambia wewe kaa kando. Hawa journalists wamekwenda kule ndani wameona vile hiyo kitu inaanguka. Poleni. Lakini sasa niko na wagonjwa wengi ambao lazima waende nyumbani watibiwe, wapewe kitu kidogo. Na nimeamua kwamba niwaachilie nyinyi leo hiyo bilioni yote. Hiyo bilioni yote serikali ya county itasimamia.